Kisimani. Ah, Kisimani, eh? Mm-hmm. Kisimani kweli? Ndiyo, Kisimani. Kumbe niende wapi tena? Vizuri. Fanya kitu kimoja sasa. Kipi? Wale samaki wale walotaka kumdodea wale. Wawai wabanike wale. Banika wote? Sawa. Ah. Nani? Umesikia Njoo? Eh. Kipi tena? Unataka nini? Hembu, naenda kwa bwana Pembe. Hivi kuna pesa yangu mimi namdai. Sikufungia. Kumwambia kupatie elfu mbili. Mwambie tu mzigo wa mume wangu. Alafu urudi. Shafahamu? Kwani kachukue nikulete. Eh, kachukue nikulete. Yule alikuwa na misafara mingine ila alishapitia hapo. Chukua ndoa yako nenda Kisimani mama. Haya. Kisimani? Ndio Kisimani, kumbe wapi tena? Wewe naye. Mama wangu baadaye. Ndio Kisimani yo. Ndio Kisimani, kumbe wapi tena? Haya bwana. Mtoto singuo utamba mtu. Mtoto singuo utamba mtu mama. Pembe. Pembe. Lile zoezi. Umesikia? Eh. Lile zoezi linkamilika kikamilifu sasa. Eh? Ah. Nisikae kigonjwa bwana. Kikamilifu. Mtoto na ngumu wewe. Tana. Unajua nini? Nimechukua kile nkaza maana chochoo ni chakula. Nikarekebisha mambo yangu yalivyoenda, nikachukua chakula kile nikakifunika juu. Kwisha habari. Umeweka kikubwa. Chenye akili. Eh? Ah. Yeah. Umeweka kitu. Nimeshusha kitu. Kinene. Wa nipeleke sasa hivi hiyo sehemu. Nipeleke basi. Bado nakuamini wewe. Nipeleke. Twende. Eh? Tuende yani pale. Yani wao pale kama stadium ya Muhimbili. Hawakosi pale kama kala tumgo. Twende baba pale pale. Sitaki hasira za ovyo. Wakinichanganya zinadondoka ngumi. Sitaki hasira ya ovyo. Twende wakinichanganya. Nasema sitaki hasira ya ovyo. Ipeleke sasa. Sasa sana. Kuna mwamini sana eh? Sana. Nasema leo ndio hitimisho ya mambo yetu. Hmm. Kaeke kikapu, nifate mimi huku. Haraka sana mimi natangulia huku. Utaniona pale na kusubiri pale. Sasa hivi kimbia bwana. Kimbia tusikose mambo ya maana. Kimbia, kuna jambo la maana. Ngojea. Nifate mimi. Uende na mdogo mdogo. Nifate mimi, nifanye haraka bwana. Kula basi mpenzi. Mtoto kumbe mimi sija
kukamilika. Nataka kufundikia nilikwambia nina mume wangu. Na ukakubaliana na hilo ndio iweje? Naomba unisikilize basi na mimi. Siti. Kitaki. Naomba ule mpenzi wangu. Haiwezekani umeuka nika chakula kimepo. Utaniachaje kiporo? Mimi hapa. Lakini pamoja na hayo nilikwambia nina mume wangu na nimechelewa. Hebu angalia mwenye taa mavazi niliyovaa leo eh. Sieti ya mume wako hii. Eh, na leo yuko ajenda sehemu yote. Na nimepachika tu nimekuja huku kwa ajili yako. Kama ujue kweli mimi nakupenda, niko tayari kuhatarisha ndoa yangu kwa ajili yako. Kuna wasi. Mmoja mie miaka yote tulokaa na yule mwanamke hakunilisha hata siku moja, sikupewa chakula mie, nikalishwa mkononi hivi hata siku moja. Leo yeye anakwenda ananilisha mtu namna ile yule chukaba. Sikiliza mbona mimi nimekuleta hapa ili umuone mkeo namna gani anavyokuvunjia heshima iliyopita kiwango. Sasa wewe unataka kuanzisha balaa, unafili ndio kumuua, si ndio naua kabisa? Ndio nimuue. Nakwambia kuna mambo kibao nitakuonyesha mimi ya kumkomesha yule mkeo. Siku nyingine sio ile utakulifanya. Ana tamani. Ana maana. Hasira siku zote ni sala. Sasa yaani tundo kwanza tunazidi kudoda. Tunadoda, tunadoda. Kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kudoda. Shosha na kushangaa ile. Maana hapa yani mjini kote, mji mzima wote unatuchoka sisi. Kila tunapopita shule yangu, kila kioja tunachowenda, tunajulikana sisi. Watu wametuchoka, wametuchoka, yani wametuchoka baya sana. Hata sisi tuende wapi? Sikilizeni. Tuendeni kijijini kwetu. Geza ulone. Kujaje. Yaani huko tukiingia tu sisi ndo sisi. Kote mafisi. Kugeza ulole huko ndo tunaenda. Kwa hiyo tukienda geza ulole nini mambo yetu kama kawaida nini fresh kila kitu kinaka fresh. Sio ya kuuliza shughuli yangu na wewe bwana. Yaani tukifika pale sisi ndo sisi. Kwanza mimi mwenyewe binafsi kesho naenda naingia mwenge. Ugea mwenge. Nenda kutupia vitu vyangu. Afu nikifika pale mjini kia mtu saluti. Tunaelewa. Sipati picha kwa geza ulole. Tutakavushuka. Eh? Halo, chopeko. Geza ulole. Afu huyu tu kwa huyu. Chopeko. Geza ulole. Upo. Mimi kivinigo. Nivokana na kuja pombe. Mama moya kona kanembea huo mtoto kona. Yeye hapa piga maji paka asubuhi piga maji taji. Ana yeye sasa. Naona. Poa sana. Na kwa hivi mama. Na mimi katika kijiji kichote mkaku ndio. Yeye ni mtayo wenyewe. Kenke hapa. Na pombe basi. Usiye sendele tena pombe. Nataka nikupe hii hii original. Bwana kwenye kidogo. Kile chayo kile kangura. Asa mbona mwenye hapa nakuma muzaji. Kwani mimi naona soma. Kwani mimi naona soma. Kwenye sasa leo ni kukoresha ni advertise. What's that? What's that?
Vipi mbona shamba kwa chafu? Halo. Ambia mimi. Wewe ruka maji, piga maji. Mtaa nzuri kama huu jamani. Hawezi kukalia mbali. Weka boya kavu hiyo. Weka pombe, weka pombe. Mwanamke kunia mimi, mwanamke kunia. Halo. Kojo. Afi vipi? Mamusha. Mbele huko. Afi vipi? Mimi naomba gongo. Namba gongo. Sasa mama nani ule? Mbona ana mchezo wa reti? Afu mimi najua zamu yangu kupokea sasa hivi. Ule mama mimi atanitambua unajua. Sipendi alafu hiyo bitabii. Mimi ndo maana mchezo wa vijijini sipendi kwa sababu yani hapa tayari tunaanza kutuzungusha. Kwa sababu kashapokea lake basi ndo akatuzungushe tu. Mimi nitamtafuta tu atamtambua. Hivi nyinyi niliwaambieni vipi kuhusu ule mama? Yule mama msiingie mchezo kwake. Lakini nyinyi mkawa wabishi mko na labda mimi na wabanieni. Ndio naongea leo. Mimi mwenyewe sijaingia. Kazi kwenu. Naona ndugu zenu. Bawa limeingia ruba. Yale yale yavai. Tulimtimwa kijijini si. Kazi kimecho mwangu. Tiani. Wanawake wazima wametoka mjini moja kutafuta bwana mmoja kutuchukulia bwana zetu kijijini. Si mjini hakuna. Waoneni wanaume mjini. Wamelikimbia la gonjwa lao huko mjini kuja kutuletea huko. Paka vitia timu hamna lolote na us. Nendeni zenu huko. Mna nini nyinyi? Linda linda chuchu. Bone. Kame katuni. Kame yani. Ora kama nanuka pia. Yo! Yo! Hamna lolote. Nyenye nyenye atakutakia ni nani nyie kwa kijijini? Kwanza hakuna hela kwa taarifa yenu. Ili swala zito. Lazima tulifikisha kwa mwenyekiti wa kijiji. Tena hivi tunavyoongea. Tunge kwa kiongozi. Tena hapa sikai. Mwanzo mpaka nguvu zimenisha. Kwanza wacha kuanaika. Yaani watu wote na videla. Sikuwa nikitafuta nivani. Kazi bibi leo. Leo videla. Yaani haki ya Mungu ni yaani wachafu. Hata jamani kama tulivyoitana na nafikiri mnajua kila tunapoitana katika kijiji chetu tunajua kuna jambo limetokea. Ndio. Na hii nafikiri mnafanya hivi kujifunza kutokea kwa dada yule Vai ambaye alikuwa anajiuza akasababisha magonjwa mengi. Sasa leo katika kijiji chetu wameingia madada masikia wapo watatu. Yaani nao madada wao sasa hivi kazi yao ni kujiuza katika kijiji chetu. Na inavyosemekana mama Kibena ndo anafua katika kibanda chake. Kwani kama hiyo kijiji ndio? Kumbe wapo kwa mama Kibena. Kete ngoje kwanza. Hilo swala hilo kufukuza mtu hapa hilo swala liwezekani kwa sababu wewe kama ungetaka kufukuza tangia mara ya kwanza wewe usingekubalia kuishi hapa. Vitu kama hivyo kama vinatokea kwenye kijiji mheshimiwa mwenyekiti. Samahani nimeinuka ngoja niruhusu. Ongea ongea hapa nataka tujue vitu kama hivyo wakati vinatokea. Wewe mheshimiwa mwenyekiti moja kwa moja utakuwa unahusika. Sasa hilo swala la kusema kwamba wewe uwatimue hilo swala liwezekani kama vipi kutandojea unapologika hapa?
Mheshimiwa, unajua fika kwamba wale kijijini hawezi kuingia mtu pasipo passport. Na wale kijijini hapa ndo kila kitu. Leo hii wewe uje kwa kufukuza kosa lao. Mimi nimesemaje? Hebu kwanza kaa chini kwanza. Mwenyekiti, ninachosemaje? Kila mtu asiongee kama anaweza kuongea. Mheshimiwa mwenyekiti, wale watu waondoke bwana. Pango mimi ndo maana nikasema kabisa mina. Najua mambo mengi. Ngoja kwanza. Mimi akili yako hapo. Uje naelekea hospitali. Nashangaa unakuja huku unaongea peke yako vipi? Mimi nakupia mambo mengine tukio tunakaa tunafikiria kwa makini. Hapo natoka zangu kupima lakini wale wanawake watakuwa mtutosa wale. Umekutosa vipi unataka kuoa tena? Sio kutaka kuoa. Nimetoka kupima sasa hivi nahisi kabisa ninaukia mwana. Unahisi lakini una uhakika? Ukimu unaonekana na daktari. Sasa sasa kwenda wapi? Nyumbani bana, ananivuruga akili. Yote mnataka wewe. Mimi kwanza uko hospitali kwenye siendi. Maanake mimi niko natembea na mambo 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 na mimi nitapona mimi nadhani. Sasa inawezekana labda hujasiri. Wewe hujasiri. Nenda pokea kwa sababu mimi siendi na wewe mama mmoja wapo na unakaa tu unajua sasa nikotokea. Angalia macho makubwa. Ninakwambiaje napitia nyumbani kwako unapotoka hapa. Nikiwa kuta na wafurumusha wote. Sasa wote yangu sitaki. Nakwambia kitu kimoja. Na nikifika mwenyewe hujafika nyumbani kwako nakipiga moto kibanda chenyewe. Kwa hamu. Yani mimi nakwambiaje? Yani ile sina hata ile 100. Bonus shilingi hata shilingi 10. Sina hapa nimevulugwa hapa sio naingia na style gani. Ila nikwambia ni kitu. Hapa cha msingi sasa hivi. Sisi tu tunawaidia au tu tunachukua wili wili. Unaona? Hilo wanzo la. Wawili wawili ndio kama ile kuna tafadhali mama alipokuja. Mbili yangu atuja hapo. Hakuna tafadhali. Kumbe nyinyi maadui mmekuja hapa kuja kutafuta tatizo tendeo. Nasema siko pamoja na nyinyi kwa sasa hivi. Tena sitaki kabisa kuleta alama katika kijiji. Hivi ondoka tu kijijini. Umeelewana? Mama, kae hapa kijijini leo na tegemee. Kwa sababu sasa mtegemee nini? Mimi ni mtu wa baba. Nimekuja hapa kuleta alama. Watu mtasikia. Umeelewa? Wala sina mtaka na nyinyi. Nani waendelea? Msamani sana. Kafate mwenye. Nadhani sasa hivi unakuwa jeuri kama manyoya yangu kunja chame. Ndio nakwambia. Nimekwambia nisubiri, nisubiri. Wewe mwana, mwana mtu wewe, nisubiri. Nimekwambia, sina. Kuna mwamadi mwenzenu mimi mbovu jama nguu unaniuma eh? Kwa nimi kuwaje? Mama, mimi sitaki kukuzaje, muulize mwanao kafanya nini? Tausi, vipi mbona mnakimbizana kama mbuzi na mabakola? Mama, mimi nimechoka mama, kila siku geukia huku, geukia huku. Nimechoka kila siku ndoa gani mama, geuka nyuma kila siku mama. Mimi nimechoka. Sasa wewe Tausi, mimi nataka nikuulize, kwani wewe hasa ulivyokifikiria ndoa kitu gani? Ndoa masharti ya mume. Akikwambia kigeuka kuwe kugeuka. Lakini sasa ukiambia kugeuka na kimbilia kwangu inakuwaje? Au mimi laiti kama ningekuwa naishi kama ninavyoshiona baba yako kimbizana, wewe ungezaliwa?
Hata kama mama. Tunavyoenda shamba kila mtu ana kipande chake. Mimi huku nalima, namaliza geukia huku, nalima geukia huku kila siku mama. Mimi nimechoka kama punda mama kila siku. Ndio hiyo ndoa gani sasa hiyo? Ah, mimi nimechoka. Haya mkozi habari za kweli lakini. Mama sikiza nikwambie kitu kimoja. Matatizo zangu nadhani unayajua. Naye mwenyewe pia anajua nimetoka kufanya operation hivi karibuni tu. Na tukifika shamba sawa, kila mtu tunakatana maeneo pale ya kulima. Mimi nalima eneo langu na yeye analima. Akimaliza naambia njoo nisaidie hataki. Eh? Ukiangalia wenzetu wote wameshalima na mvua zinakaribia kunyesha. Ukimwambia anakimbia na kuja huku. Wewe unafanya makosa kumwambia. Eh? Tausi mwanangu. Ah. Ndio cha kutoka mbio mpaka hapa unakimbia kwa sababu ya kulima. Kati mwanzio ameshajua yeye mbovu yuko kwenye position. Inabidi ulime ugangamale. Na sasa hivi ukiangalia kipindi cha mvua kinakuja, inabidi kupanda. Hivyo njaa kama hii usivyolima mwanangu utakula nini? Mama ukazidi mama kabla hata haumwi. Yaani hajaanza kuumwa ndio alikuwa hivyo hivyo, yani ni mvivu mvivu mvivu. Alimi afanye nini? Kila siku nitegemea mimi ndio nilime. Kila siku nilime mimi tu shamba lote. Sawa, pamoja na hayo mwenzio ameshakuwa mbovu, inabidi wewe ndio uganga mahali kazi yako ifanya wewe. Yote mimi nimemwambia. Kama mzana operesheni, yuko kwenye operesheni. Eh? Sema. Basi usema unamtamkamata yule. Ya kwapi? Nitamkamata vipi? Tena yani nikimkamata yule msichana nafanya kumsikia, nikimfuma na mwanaume wangu atamtambua, atajua mimi ndiye. Unasema hivyo hivyo, unasema tu. Sikizeni kwambieni. Yeah. Yani Tausi namchukia. Umemwona huyu mtoto? Yani mtoto babake hata ali hapo amnyanyue. Yesi kampa nini sijui Tausi mwanangu. Yani nyie wote ni vibiliti ngoma. Hapa ni maneno tu, hakuna hata vitendo. Sikizeni kwambieni. Hapa cha msingi tunataka hiyo pilipili. Sawa? Na tukishataka hiyo pilipili hakuna kumuogopa. Kwa nini mnaogopa msichana mmoja atuzungusha sisi wote? Tuko wangapi sisi hapa? Sio wanne? Kwa nini mnaogopa? Nenda kutafuta kuni. Tunaenda shamba la bondeni wewe? Tunasubiri hiyo pilipili wewe. Ah, nenda kutafuta kuni. Unaenda wapi? Twende tuondoke. Unashangaa nini? Wewe mbwa. Mbeba wanaume za watu. Ndio mimi. Eh, unajifanya mbeba za watu. Nilikuwa nakutafuta siku zote. Kumbe kimbilikimo tu na kuja kunichanganya akili yangu, kichwa changu kivurugike. Umtimizi ndio maana kaja kwangu. Unakurupuka kuingia kikijiji hivi, unamjua Linda vizuri au unamsikia? Yaani huyo Linda ndio yani labda mdudu gani unaweza kanielewesha rada mdudu gani? Wewe msichana unajifanya unadharau sana. Unadharau sana. Unajifanya hodari kuchukua wanaume za watu? Mimi ndio bingwa kuchukua wanaume za watu. Tena nakwambia Tausi, achana na mwanaume wangu. Siwezi kuachana naye. Nakwambia achana na mwanaume wangu. Siachani naye. Sasa nitakuonyesha Linda mimi nani. Utanifanya nini? Utanifanya nini? Endelea kutembea na mwanaume. Nakwambiaje mimi mwanamke nimekamilika, ninakupa life. Mimi ndio ninatembea naye na simuachi mwanaume. Sikia wewe, usiingie hapa kijijini kwa kupapupa, nitakuonyesha mwanamke. Nimeingia nionyeshe sasa hivi. Wala semaje? Nakwambia hivi mimi ndio nishaingia nionyeshe. Nionyeshe, ndio nitakuonyesha. Nionyeshe sasa umetimia. Nakwambia hivi kumtimizi ndio maana kuja kwangu. Kumtimizi una uhakika simtimizi si umaya wako. Kama ungekuwa unamtimizia singenifuata. Wewe umtimizi. Wewe usinioshe vidole. Eti wewe vipi? Uwezi mapenzi ndio maana kaja kwangu. Mimi sasa una uhakika. Ndio una uhakika. Mbona katoka? Mbona katoka? Mbona katoka kaja kwangu? Wewe sikiliza nikwambie. Wewe unifanyi chochote. Wewe utanifanyi? Utanifanyi? Utanifanyia na kuuliza. Wewe unachukua mambo yangu afu Wewe Linda, wewe unafanya nini sasa hapa? Umtimizi ndio maana kanifuata yeye swala nini? Sasa hapa ni kitu gani ambacho unafanya? Haujui eh? Haujui unachokifanya? Kile kinyago ndo kinasababisha mimi nikose raha hapa kijijini. Yule nani? Hongera. Mimi nimekosea bado kitia kichwa. Wewe nyinyi sikilizeni. Kama mnamwona mke wangu bounce kwa nini na nini msimchangie? Tena wewe shemeji ndio usogee kabisa, mwanaume mzima alokosa haya au juu vibaya. Yeye ndo sababishaji namba 1 amwangalie kwa. Tena nakwambia utanikuta nyumbani. Vione visura vibaya. Naenda kwa mkeo. Naenda leo utakoma. Nimekakaa tu hapa. Nimefly mimi. Kama kichwa tu. Cheki. Shoga yangu, mwanangu. Wewe kama nani? Ile balala jana kwanza. Shoga yangu kwanza kuja nitoe jingate sije kaangukia umumu jiko. Shoga yangu. Mwanangu ile mpito wa jana si mchezo. Yeye acha. Lakini nikakosea kitu, yule angemkumuta. Umesikia? Yaani yule angemzibua vibaya mno kwa sababu Tausi kazoea kuchukua wanaume zao kutoka kijijini. Yule mtana siku mfanyaje? Ani sio tufanyaje ili akome. Lakini nasemaje? Ile kauli yangu ile ya kumtia pilipili. Tumtie pilipili Tausi atakoma uchukua na umeza wake. Hebu angalia mimi ninavyohangaika na huyu mtoto. Sijui chakula chake mwanamke.
sijui hela yake. Napangaika na mtoto. Yaani mimi nalima vimongwe. Yaani mimi yule msana hivyo simpendi. Kwanza hivi msana hajacheza yule. Haisi. Lakini nakwambiaje, mimi nitamhamisha hichi kijiji chausi, namhamisha ninakwambia. Yaani hichi kijiji lazima ahame. Hawezi kunatembea nakaika na mtoto, atakatanga na mtoto kula kale yeye. Mimi nakaika kulima, nalima vimongwe mimi kwa ajili ya mtoto. Yaani nitasema sina mume, kumbe nina mume. Yaani nakwambia tausi nitamhamisha tena. Mimi nilifanya na Linda alipompiga ile miguu, mimi nakwambia nyinyi mna kazi ya kufanya eh? Yaani mnatoka majumbani mwenu mnakuja kisimani kwa ajili ya kujadili mwanangu mimi tausi. Natoka kusema kitu gani? Ah, mwanao tausi eh? Vizuri sana mama. Sasa nakuomba mkanye mwanao aachane kutembea na umeza watu. Sikiliza bibi, nikwambie mimi ninavyojua tausi wa tabia hiyo hana. Na wala mwanamume kusema kijijini hapa yupo kunchukua yeye wala hakuna. Mama wewe mzazi, nadhani umezaa. Hivi unaona mimi ninavyohangaika na huyu mtoto. Sasa nakwambiaje mwanao tausi nitamhamisha katika kijiji hiki. Kwanza mama, yaliopo kijijini hapa wewe huyajui. Kwa hiyo cha msingi ya vijana tuache vijana, nyamaza kimya. Huyo mwanao kama hujamfunda tutamfundisha sisi. Mosi mashina kumfundisha, tutamfundisha. Na mimi nahakikisha katika kijiji hiki kwanza kumfundisha tausi wala yupo na wala tabia hiyo mwanangu hana. Ninachokwambieni, tuna mwanangu staarabu. Nakwambiaje tausi kijiji hiki ataama. Tausi. Nini unalumbana na watoto wadogo hapa kisimani? Mtu mzima. Sawa, ni kweli mimi mtu mzima, lakini leo inaniuma. Watu wana chakazi zao kuja kufanya kazi kunijadili mwanangu mimi kisimani. Leo inaniuma. Na hapa kisimani hayaishi. Bora tu mkakae nyumbani muongee. Tushamwambia mkanye mwanawe aache kutembea na umeza wake. Ndio lilimalize tu. Mimi siamalizi. Akiendelea. Jambo lolote namaliza nyumbani. Namwambia tu nyumbani miamara. Kama mngeta kumaliza basi wangekuja nyumbani, lakini kama kisimani unakwambia mwanao akiendelea kuhamisha ile jiji. Wewe ni mama. Sana lakini naelewa mimi mama, lakini sasa mazungumzo kama yale. Hapo kuna faida gani ya kuoa eh? Kila kitu nafanya mimi mwenyewe eh? Mwanamke gani mpaka sasa hivi hajarudi kwa haji nyumbani kwake hapa kimepikwa nini eh? Hivi hali hivi zinatu. Aya wewe mwanamke usiotulia kama umekula miguu ya kuku, unatoka wapi sasa hivi? Kutembea. Yaani mimi nitoke shamba, nikishatoka shamba nije hapa nyumbani nioshe vyombo, nikupikie wewe. Wewe unazuhura tunafanya nini cha maana huko? Kwani? Wewe mbona unatembea mimi sikusemi? Nyumba hii mimi umenioa nimekuoa. Kwani ulivyokuja kunioa mimi uliambiwa kwamba mimi nije kosha vyombo au kupika? Wewe ukaza kwa sijui. Kwa hiyo unaenda kufanya nini? Nimeenda kutembea. Unaenda kutembea. Unanijibu kama nani? Unanijibu kama wewe hii nyumba hii umejenga wewe? Wewe umekuja tu hapa? Kwa hiyo suri nifata kutu. Unaletea dharau? Suma nitolea maa. Umenisahau? Nazani umenisahau, si ndio? Nimepita nyumba. Sasa wewe unaposhindwa kuwa na maamuzi mimi kunichanganya sana sasa. Hebu nieleze kitu kimoja. Kwani kuna tatizo gani kubwa? Kweli. Lakini hiyo mimi yani deception na nini? Genetics kabadilika. Unajua hii nyumba sasa imefanya crap. Anachukua marafiki zake wa kike, wanakuja huko ndani, wanafungulia redio mpaka mwisho. Na simu zake muda wote ni watoto wa kiume tu. Nimeongea mpaka nimeshindwa. Mama kama unikuitia mjomba. Sasa watu wanasema kwamba harufu isikiki, na kama harufu ingesikika watu wangeziba masikio. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuchukua maamuzi, kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume. Unachotakiwa ni kuchukua maamuzi. Sasa ukimwacha na kutenda maamuzi gani? Mjomba, mimi nimeongea mpaka nimeshinda. Nikwambia bwana, nikuite wewe kwa sababu wewe ni mkubwa. Baada ya mama unafuata wewe. Sababu wewe mtu wa kiume, lakini ungekuwa wa kike basi ungepita mama mdogo au mkubwa eh?
Kweli alo, maana mimi nipo kikeni huko. Wewe mimi mwenyewe mimi nakuachia wewe. Kwa hiyo mimi ndo mama nilobaki mundani. Basi haina tatizo. Mimi sasa hivi kuna masuala nayafuatilia hapo hospitali. Umejilani hapa naumwa bwana, naumwa bwana. Yaani anaumwa mpaka kelo. Kwa hiyo tusipoenda watu watapata kusema hapo maneno. Kwa hiyo mimi nachukumbia kwamba nitakaa naye nitamueleza kwamba wewe ndo kwa kiume. Inatakiwa yule akusikilize wewe kwa sababu yule ni mwanamke. Kiongozi bora dunia nzima ni mwanaume. Sawa. Sasa wewe endelea na shughuli zako. Mimi nitakutana naye nitaongea naye ndio. Sawa mjomba, fanya hivi. Ah, basi usiwe na wasiwasi. Maana mimi najiuliza wewe tabia hii kuitoa wapi? Maana hata mama yako hakuwa na tabia kama hiyo ya kudonyolewa kila wakati hiyo. Lakini wewe nimepata taarifa zako, umu kila siku unaleta mwanaume mpya huko. Hiyo sio tabia nzuri hiyo. Wengine wanasema ni bora kuishi kuliko kuishiwa. Sasa wewe umeishiwa wewe. Mandazi unaleta. Mtu akili zake kidogo mbovu unaleta. Ili nadi aje kukuona njengo, si ndio? Ankomo unapenda tu kunisema. Mimi sijafanya chochote kile, unapenda tu kunionea. Kama kukusingizia, kwa nini asikusingizie vitu vingine? Paka kukusingizia hili la kila siku wewe kudonyolewa. Unageuza nyumba dangulo hili. Mimi nimekuelewa lakini kwa hiyo mimi naweza nikaingiza mwanaume mmoja mkuu. Karibu hapa mwanangu. Sawa. Na mjomba. Karibu. Mjomba, mjomba la bala. Shindana tu. Basi nyinyi shindaneni tu. Na kwa taarifa yenu, sasa hivi ugonjwa wa ukimwi ule ushakufa. Sasa hivi kuna ugonjwa unaitwa dengue. Huo unapatikana kwa njia za maambukizi ya ngono kama mjuu hivyo. Janet. Hivyo ni mtu ana magari sita kusikiliza ndugu zake. Iwe tabia yako sipendi. Epe. Wewe nyumba uweze kaifanya dangula. Hivi atoke nani kwa ajili ya kukaa nyeri umsikilize wewe? Eh? Wewe ni kufanya sababu ya mtu. Kwa kweli ni sawa. Mimi sawa tu, kwani tatizo lipi? Mimi ni kama kaka yako. Unalikosea lazima nikwambie. Hata mimi ni kama dada yako, kwa sababu mkonelewa na kishindo mzee wangu. Mbona umeuliza mwanamke kama mimi nimeongea? Ni usi, wa? Samani, chukua tari. Haa, ya sawa. Chukua tari, babae. Nakuja. Kuna mchawaki masikini. Use vina mezi mitatu. Hata jiko rinyuu. Kile kitunguu bado kija kuingia jichoni kwa samonaria. Badirika bwana, sio ni usi. Kwa usi kwa ituwe chakula, kwa nikale chakula cha ifi yangu. Habari yako bwana? Safi. Mwenye ni kumkuta? Nimekuta. Basi karibu bwana. Karibu. Wewe mwambie kaka yako kuna mgeni huku. Sasa mjomba,
Mimi kuna jambo nataka nizungumze na wewe. Jambo gani tena hilo? Unajua kesi siku mimi naomba na taabu. Leo mfua nguo. Kisha mfanye usafi chumbani kwako. Unaona wewe ungetafuta mtu mzuri. Awe nakusaidia kazi kama hizo. Sasa njomba mimi mwanamke yenyewe kumpata wapi? Akatu nyumbani huko mimi sijatoka na mwanamke. Niko mimi kama mimi tu. Sasa hapa njie ni mimi mwanamke kumtolea wapi? Njomba. Wanawake wapo. Tena wazuri tu kabisa. Ila sasa. Katika kuchagua kwako. Itabidi uwe makini. Kwa sababu uko mtaani huko. Lika kundi la wanaume tu. Wakipita watoto wa kike utawasikia wanaume. Vibration fish yao. Vibration shishi ya. Asi vibration shishi. Vibration fishi. Vibration shishi. Utaewa. Kingereza iko. Ushasikia hapo mjomba? Kwa hata sisi watoto wa kiume. Watoto wa kike na wakikaa katika kikundi chao. Utasikia michopeko hiyo. Sasa mimi najiuliza, michopeko hii kina nani? Vibration fishi wa kina nani? Kwa nini michopeko? Si mchele ule kuchopeka ule? Kwa hiyo kule sisi ndani tunatumia mchele ule unaitwa kuchopeka, mchele mchopeko. Sasa huko mchopeko huko. Michopeko wanaume. Wanachopeka pale, wanachopeka pale. Sasa njomba mimi bwana, kwa mwanamke wewe kweli sijui nitapata wapi. Maana mjini hapa kuna magonjwa mengi. Nikawa najiuliza, nikisema nichukue mwanamke huyu, hawezi kuwa na dengu huyu? Maana ugonjwa wa dengu sasa hivi umeenea hapa. Kwa hiyo wanawake wengi sana wana dengu mjini hapa. Sijui umeelewa njomba? Nimekuelewa lakini njomba. Dengu haiambukizi mambo ya mapenzi. Dengu ni mbu. Lakini mbu wa mimi sio mbu wa wakoje. Sasa mimi najua mbu malaria yule anaitwa Nofrensi. Sasa wa dengu yule anaitwa nani? Mbu ambao sio kuwa na majina. Walio umwa dengu wote ni wale watu wazinzi, wale washenzi ndio wanaumwa ugonjwa dengu. Wale watu kutukochukua wanawake wale wengi ndio wanaumwa ugonjwa dengu. Kwa hiyo dengu naambukizwa kwa njia ya kujamiana njomba, usiwe mjinga. Inawezekana. Sawa mjomba, mimi naenda kuchagulia mtu. Na mchagulie mwanamke mzuri. Tausi anakufa. Naona sawa. Ndio baki hapa ndani. So mimi sitaki nianze kuoa mimi. Wewe bali. Kwanza itakuwa aibu sana kwa sababu ndio mama yako ndio baki hapa sasa. Basi bwana wewe nyumbani kule. Sasa hivi mambo kubadilika sana. Fanyaje? Kwanza kibumbuli sasa hivi kabadilika kabisa nyumbani kule kama. Mimi kukutana naye mjini hapa kumuliza wewe si kibumbuli mtoto shangazi wewe. Basi kunikataa katakata mbele za watu. Eti kisa udugu umekufa huko. Sasa wewe ninachokushangaa wewe. Chakuja mjini hapa bila taarifa. Unakuja vipi bila taarifa mjini hapa? Na unajua mjini hapa watu kubadili majina sasa hivi. Abudala kuja kujiita Dula. Saidi kuja kujiita Side. Maulidi kuja kujiita Maugado. Sasa wewe unataka kujiita nani? Sasa kwa hali hii Shomari si atajiita Shoga huko. Ndio hivyo tena. Mimi bwana kukutana naye tena bwana. Yule si unajua alikuwa mtoka shangazi. Na udugu umekufa tangu shangazi alipoacha ziwa la mama yake yule. Sasa ni ziwa la nani? Kunyonya ziwa la mkewe huko nyumbani huko. Nimefika pale nyumbani kuna mambo kunichanganya. Wale wa nyumba zangu mule ni kipindupindu kutuku. Nani hapo? Yule mwingine yule kukuta na vilasta. Yule anyoo ikaweka. Yule kufanya mambo kama anangikiwa. Mwingine huyu kila siku kuleta wanaume. Wanaume huikuja na mwanamke mvurugu. Leo kaja huyu, kesho kaja Saidi. Kesho kuto ujua atakuja Sidia. Basi mimi nikisubiri nikijua na wewe utakuja. Wana mimi kulika leo tano kubadilishana tu ndani huko. Nakwambia. Sawa. Alo.
Wewe ni maneno ya simu nchini huku. Mma. Eh, ina memory card, ina bluetooth, ina fridge na mtu anashikisha yake ndani humo. Eh, habari ya hiyo. Halo. Na. Wewe watu mkuja kutafuta njini hapa. Ngena nyumbani. Eh, cha uambie na kijijini pote hapo. Na mwenyekiti wa serikali mtaa wote nyumbani hapo. Halo. Mma. Eh, haya bwana. Wewe haya. What is it? Hivi nyinyi masharibalo nyinyi mbona mnachanganya mimi akili lakini? Ah wewe. Sasa sisi masharibalo sio masharibalo. Usharibalo kwenu huko, eh? Mimi najua wote masharibalo tu. Kwa sababu nyinyi masharibalo kuja kupendeza wenyewe tu, kuja kula vizuri wenyewe tu. Mbona wanawake zenu mnashindwa kuwatunza, eh? Wanawake mnashindwa kuwatunza. Na ndio mpaka mitaani matungo majina sasa hivi wanaitwa mabulevu mabulevulation fish mtaani. Ndio watu gani? Ndio nani sio kama wao wanapenda mtaji mkupita pina mara kwa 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 Unajua kuhudumia. Karibu. Karibu. Niko kuja nao. Lete viatu sozi. Lete viatu. Nimesemaje? Nimesema wacha wateja wangu fresh. Shia zirudia kauli yako si vibe nani? Wateja wangu fresh bwana, eh? Wewe! Usidhani tujakusikia tumekusikia sana. Nani vibe chini fish? Chezea tabia. Yaani chezea mwili wako na tunachezea sisi. Sikia wewe. Wewe unacheza na sisi. Wewe ndio kisha kwenda na mjini. Fanya kazi yako wewe. Sio kwa wacha watu. Nifika asubuhi sasa. Moyo unaenda mbio. Nawaza atanipasha ngapi? Maana hapa kilitoa kapa hata na uni ya kurudi nyumbani ilikuwa sina shoga. Wewe naye una hatari unajua. Alafu mimi nakuaga na tabia mbaya. Yaani asubuhi yani akiongea yani mimi naona kama anachelewa. Naangalia hata akifanya mkono hivi kama anatoa simu na isikama anatoa wallet kunipa hela. Wewe ndo unapenda hela. Nikona Picha yangu mimi kwenye simu ya Tariki Pesa imefuata nini? Kwa nini usimuulize wewe ungeuliza? Nikuulize swali na mwanangu swali. Kwa unatakaje? Nataka nijibu swali. Nikujibuje?
Kwa nini usimuulize mwenye simu kaja kuniuliza mimi? Sijamuona ni kaja kuuliza wewe. Kwa hiyo unatakaje? Unataka kuniuliza. Kama uulize mwenye simu, usiniulize mimi. Wewe sikiliza kwa nini. Sawa. Usijione jeuri, umenielewa? Na kati juzi umetoka kijijini tu hapo. Nimekupokea sisi hapa, unajifanya kwamba wewe jeuri si dada. Dada. Pole kwa msamaha. Yaani usiwe na mazungu na kitu gani kinachotokea ambacho mimi nataka kujua maana huyu rafiki ndo. Kwa hiyo naomba uniambie kitu chochote. Mimi lazima sikukaushe mate, achana naye. Ongea nikusikilize. Wewe jeuri si ndio? Yaani hilo jibu pigie mstari. Hivi wewe kinyago cha mpakule? Wewe kimbia na bwana wangu mimi. Wewe hebu jiangalie kwanza. Sikiliza nikwambie. Niangalie na mimi. Wewe yaani uone haya, yaani una haya. Una haya. Hebu jiangalie, umtimizie, ndio maana kaja kwangu mimi na nimemtuliza hapa. Kapotea. Kama kapotea njia mbona unalalama? Yaani kapotea njia. Mbona unalalama? Wewe mimi na wewe nani kinyago? Hebu niangalie baba. Hebu niangalie. Ha, kwa kipi? Niangalie. No. Asiniti kibiriti. Nakuuliza mbona mimi kwa kibiriti je wewe? Kweli? Simuachi. Sikiliza kwanza kwa mimi. Swala langu ni moja tu. Naomba uachane na mimi. Ila sivyo. Nilimfuata hadi nifuate kanitongoza. Kwa hiyo yani usiongee na mbwa, ongea na mfuga mbwa. Kaongea na huyo kwanza afu ndo nifuate mimi. Huko baba, kumbe wewe ni mbwa ndo maana utajijua hiyo juu yako, utajaza na nitakulelea. Sasa sikiliza, ninakufaona. Na ukiendelea kutembea na bwana wangu, nenda na mtu. Wewe ubavu wa kushika. Haya.
kwa macho yangu. Nilikuwa kule nimeenda katika guest ya rafiki yangu kule Chakubini. Nilikuwa nipiga picha ya story mali kamaona nakuja na ndugu yako Adam. Yule Makonde madebe vidali. Na Chakubini akasema kwamba ile jambo sio mmoja sema mbili jambo afanye mara kibao. Kweli. Kwa sababu jua mtoto wa kike. Awe demu wako awe mkeo. Sio ndugu yako. Hilo ni kwa kinu mtuwa kiume atabaki kwa ndugu yako. Kwa hili, mimi itabini fanya uchunguzi kabisa. Kwele sobu bei. Sobu ni itakuja badeni kuja kutukia maafa, hata rafiki zetu kule wakina Chakubino, wakina Deo, wakina Kukoto, kama sisi hatuna maana. Makungu yo Deo wanakujua kucheka. Na? Makungu na Deo. Vinafiki vile. Tena kwani wale watu sio. Mwenye na nagmaxima na kina madaba wale kina anaxima kina maka wote jawe. Mimi ni kima mwena chene nao kabisa. Wale nukusi. Kwa ndugu yangu acha mimi swali nilifanyia uchunguzi zaidi. Haya. Sasa wasimu kwa ni kwaje. Vipi kwanza leo eh? Fresh.